wenye waliaga. Naam, bila shaka mtazamaji, dhiki ambayo inaandamana na ajali za barabarani pale kama tunavyoshuhudia. Na siku ya jana tarehe 21 mwezi Novemba kila mwaka basi ulimwengu unawakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani. Na hilo ndilo swali ambalo ama swala ambalo ningependa tulizungumzie kwa kina hasa siku ya leo, ambapo basi tunaona kwamba maswala na ajali nyingi zinajitokeza mara kwa mara. Hebu ni zungumze naye ambaye ni mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Makueni, Bi Rose Musio, ni mwathiriwa wa ajali ya barabarani. Rose, karibu sana kwenye leo mashinani. Asante sana, nashukuru sana Bwana Gerard. Na mheshimiwa, kwa kwanza tu ningependa utupe taswira ya jinsi mambo yalivyokutokea. Ni kuanzia lini ulipata ajali yako, ni nini ambacho kilitukia na kufikia sasa imekuwa namna gani? Asante. Ajali hii nilipata mwaka wa 2007. Naam. Januari tarehe 7, bado nakumbuka sana. Nilikuwa tu natoka town nikiwa katika gari ndogo private, lakini matatu ambayo ilikuwa inaenda kwa kasi mno iliweza ku overtake gari nyingine ambayo ilikuwa tunakutana. Sasa ilikuwa kwa junction hapo karibu Roslyn Drive hapo. Ndipo alipokuwa anakuja mbio akapata kwamba hii gari aliyokuwa anafuata ilikuwa inasimama ingie kwa junction na sisi tunapita, basi ikambidi aweze kupita tena kuja kukutana na sisi. Kwa hivyo ilikuwa ni head on collision. Mm-hmm. Na nikaumia pale. Ilikuwa ni ajali mbaya, manake niliumia, wale wengine walipelekwa hospitali, lakini kwa sababu nilipoteza fahamu wengi waliona kama nimefariki. Lakini sikufariki, bado niko hai. Nilikuwa na mume wangu ambao pia alikuwa tumebebwa kidogo na huyo pastor. Ndivyo tulivyoshuka, walivyonitoa kwa gari, ilichukua muda sana sana magari yote kuja kusimama pale na kukubali kuweza kunichukua ili kaweze kunipeleka hospitali. Nilikaa pale kama mwendo wa lisaa moja na nusu wakati wale wengine wamepelekwa. Alafu manake walikuwa wanasema mimi nipelekwe mochari. Lakini mume wangu alikaa akisema kwamba sijaumia, sijafariki, bado niko hai. Mm-hmm. Na ndipo Samaria mmoja akasimamisha gari, na aliposimamisha gari pale basi nikaweza kupata usaidizi na nikapelekwa Aga Khan Hospital, na ndipo nilipoanza matibabu yangu. Naam. Na mheshimiwa, baada ya matibabu kupokea ile huduma ya kwanza first aid, hebu tueleze safari yako kufikia sasa, hali imekuwa namna gani? Hali haijakuwa nzuri, manake nilipata first aid pale, nilipata fahamu baada ya siku tatu. Mm-hmm. Alafu nilifanyiwa upasuaji wa mguu, manake nilivunjika kwenye paja mkono, mguu wangu wa kulia kwenye paja upande wa juu ndipo niliumia, nilivunjika. Alafu nikawekwa chuma, nilivyowekwa chuma basi nikaambiwa nianze mazoezi, nikaendelea na mazoezi. Baada ya mwaka mmoja ule mfupa ulianza kushikana ukiwa umepiga kona kidogo, ikawa sasa ni kama nina kitu kimetokea kwa mguu upande mmoja, basi ikabidi waende wakavunje huo mguu tena ili waniweke sasa chuma nyingine. Nikaenda nikavunjwa mguu, alafu baada ya mwaka mmoja wakanivunja mguu Nairobi Hospital, alafu wakaniweka plate. Walivyoniweka plate nikaendelea nayo. Baada ya muda kidogo sijui niliteremka mahali tu nikaumia, nikavunjika, yani nikateleza kwa stairs nikiwa naenda mahali hapo kwa ofisi tu, lakini sikujua kumbe chuma yenyewe ilivunjika. Kwa hivyo mguu wenyewe ikawa upande wa juu naenda peke yake na wa chini, lakini haina uchungu huo. Ikabidi niende nikapigwa x-ray tena kuangalia mfupa umekataa kushikana, chuma imekatika. Asa ndio tuka familia wakasema nipelekwe India. Huo ulikuwa ni mwaka wa 2011. Mm-hmm. Kwa hivyo nikapelekwa India, nikaenda nikatolewa chuma, akasema ilikuwa ni ndogo, manake kadiri vile nilikuwa nazidi kukaa chini ndivyo uzito pia ulikuwa unazidi kuongezeka wa mwili. Kwa hivyo chuma yenyewe kaambwa ni ndogo, ikatolewa hivyo vipande viwili, nikawekwa kipande kingine kutoka 207. Sasa 2011 nimewekwa chuma ya tatu. Mm-hmm. Sasa nilivyowekwa hiyo chuma India, wakanifanyia process nyingine, walikuwa wanasema wanaita stem cell transplant. Ilikuwa ni gali, alafu nikatengenezwa, ndipo nikarudi nyumbani. Basi kufikia leo bado natembea na miti. Sasa ndio wame review tena na kusema
nisikanyagishe mguu chini bado tena niendelee, ili wakalifanyia upasuaji mwingine waweze kutoa hiyo chuma, waangalie kama mguu wenyewe sasa umeweza kushikana. Lakini maisha yamekuwa ngumu sana. Naam, bila shaka safari kweli. Na mheshimiwa, mara mwisho kukutana naye nadhani ilikuwa mapema mwaka huu, ulikuwa uende kwa upasuaji, sijui imekuwa namna gani. Nilienda walipopiga picha, walipata wakati mmoja pia niliteleza nikaanguka, lakini sikujua. Kwa hivyo screws zingine ndani ya huo mguu zikakatika, mkaa kwamba ile chuma imeanza kucheza. Kwa hivyo daktari akasema kwanza nitulie, manake nilikuwa na upasuaji mwingine wa nilikuwa na matatizo kidogo. Sasa wakanambia nitulie kidogo, alafu ndio niende nipigwe picha, alafu waangalie vile wanaweza kutoa chuma hii. Kwa hivyo nitatolewa mwaka huu ama mwaka ujao nitatolewa chuma yenyewe. Naam, mheshimiwa, ni muhimu sana kwanza kupata hiyo picha kamili tangu wakati ulipata ajali kufikia sasa. Hebu tafuta kikombe cha maji unywe, manake sasa nitakuwa narudi tuzungumze kwa kina zaidi kuhusiana na siku hii ya jana, siku ambapo basi ulimwengu unakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani. Na mheshimiwa, tuangalie umuhimu wa hii siku ni upi, na kama baada ya ajali basi mambo yalikuwa namna gani, kuna bima kama iliweza kusimamia gharama yako ya matibabu ama ilikuwa namna gani hali kufikia sasa. Lakini kwanza, mtazamaji, hebu tuangazie idadi na tuangazie ajali za barabarani mwaka jana na mwaka huu imekuwa namna gani kufikia sasa. Nam Karen, mwelekezi wangu, kama utaweza kunikia kidogo tuweze kuziangazia kwa kina bila shaka. Aha, mtazamaji, hebu tuangazie mwaka 2021 imekuwa namna gani. Ajali mbaya zimekuwa ni 2,820, ni hapa tunasema kwa lugha ya kimombo ni fatal. Bila shaka tuangazie swala hili, na hizi ni ajali ambazo zimetukia, mtazamaji, kufikia hapo itakuwa namna gani. Mwaka 2020 ajali mbaya zilikuwa ni 2,284. Hebu tuangazie mwaka huu basi hizi ajali zimewaathiri kina nani na katika vitengo vipi. Na 3,212 waliaga dunia, hao ni wale ambao walihusika katika hizi ajali. Watu 7,018 walikuwa katika hali mahututi japo hawakuaga dunia, na watu 3,938 walipata majeraha madogo madogo kisha wakatibiwa na kuelekea nyumbani. Hebu tuangazie mwaka jana ilikuwa namna gani, manake idadi imeweza kuongezeka kwa 25%, mtazamaji, kutoka mwaka jana na mwaka 2021. Mwaka jana watu 2,560 waliaga dunia, huku watu 5,172 wakiwa hali mahututi. Waliopata majeraha madogo ni watu 3,295. Naam. Hebu tuangazie sasa, mtazamaji, kutoka hapo mwaka huu wa 2021 katika ajali za barabarani hali imekuwa namna gani? Hebu tuangazie swala hili. Wapita njia ambao walihusika kwenye ajali mwaka huu walikuwa ni 1,111, madereva walikuwa ni 311, waendesha pikipiki walikuwa ni watu 891, abiria walikuwa ni watu 520, haa ni kwenye magari. Abiria wa pikipiki walikuwa ni watu 318, ukuendesha bodaboda akiwa ni watu 61. Hebu tuangazie mwaka jana ilikuwa namna gani, mtazamaji, kwenye swala hili, manake idadi mwaka huu imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana. Wapita njia mwaka jana walikuwa ni watu 927, madereva wakawa ni watu 213, waendesha pikipiki walikuwa ni watu 738, na abiria walikuwa ni watu 331, mtazamaji, bila shaka. Na abiria wa pikipiki walikuwa ni watu 288, waendesha baiskeli walikuwa ni watu 63. Hapa ikionekana mwaka huu wamepungua kwa watu wawili. Mtazamaji, kufikia sasa idadi hii iliongezeka kwa watu 652 mwaka huu, mwaka 2021. Sababu za ajali ni zipi? Kama walivyosema NTSA, wanasema uendeshaji wa kiholela. Hapa wanasema vile vile madereva walevi
wapita njia ambao wanatembea barabarani wako walevi, waendesha pikipiki vile vile ambao ni walevi, na kukosa kutumia mavazi ya usalama hasa kwa waendesha pikipiki na vile vile baiskeli. Ndizo sababu kuu ambazo wamezitaja NTSA kama sababu za ajali za barabarani. Na sana tunaona kwamba suala hili la pombe, kuendesha gari wakiwa walevi, pikipiki wakiwa walevi, na vile vile kutembea barabarani wakiwa walevi kama sababu kuu za ajali za barabarani. Naam, ninazungumza na mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Makueni, Bi Rose Museo, ambaye alihusika kwenye ajali mbaya barabarani mwaka 2007 na amekuwa akituelezea kisa chake. Hebu sasa tupate kujua mengi zaidi kuhusiana na ajali hii iliyomkumba mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu tena eh. Sasa siku ya jana ulimwengu unaadhimisha siku ya kukumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani. Je, unahisi kuna jambo ambalo limefanywa na serikali yetu hasa kwa hawa ambao ni waathiriwa zaidi? Wenyewe tunasema primary victims, ambao ni waathiriwa binafsi na vile vile familia zao. Unahisi kwamba wameweza kutendewa haki inavyopaswa? Labda niseme ya kwamba wanajaribu lakini sio sana. Mm-hmm. Sio sana kwa sababu nakuta ya kwamba familia nyingi ambazo tunazowakilisha, unakuta ya kwamba kuna wale waliopata ajali zamani lakini bima imekosa kuwalipa, wengine walipata ajali kutokea miaka ya zamani. Sasa mimi mwenyewe kama ni mbunge na nimekuwa nikifuata kesi yangu tangu mwaka wa 2009 hadi leo, sijawahi lipwa ama sijawahi patiwa chochote na bima ambayo ilikuwa imeinsure hiyo gari. Mm-hmm. But sometimes naangalia, je, mtu wa kawaida ambayo wanasema mtu ambaye analipwa kwa haraka ni yule ambaye amefariki. Lakini ukiwa hai unakuta kwamba bima nyingi si rahisi sana kuweza kumfidia mtu ambaye amepata ajali. Niseme ya kwamba serikali pamoja na kufuata, tungependa sana kuona ajali barabarani, lakini ingechukua nafasi ya kuweza kuhimiza sheria za barabarani zimechukuliwa. Kama unapoangalia wakati huu tulikuwa na COVID-19, mm-hmm, wakati huo period hii ambao magari yalikuwa hayatembei usiku, ulipata kwamba ajali zilipungua kiasi. Kwa nini? Kwa sababu madereva walikuwa wana nafasi za kulala na pia mabaya yalikuwa yamefungwa, kwa hivyo ulevi ulikuwa haumo. Kwa hivyo ukiangalia kiasi kingi ni kwamba ni ukosefu wa usingizi kwa wale madereva ambao labda pia wanataka kutengeza pesa extra kulingana na kutokana na ile ambao mwajiri wake amemwajiri. Na ingine pia unakuta kwamba watu wanalala katika vilabu alafu wanachukua magari kuendesha, kwa hivyo wanasababisha ajali. Mm-hmm. Ili jambo la kusikitisha, kwa sababu kutoka mwaka 2007 nikwambie kwamba sijawahi kuishi maisha ya kawaida, kuishi maisha ya miti na kukaa ukiwa kwamba unategemea watu na ulikuwa umezoea kujifanyia kazi mwenyewe. Sasa uwezi kujifanyia bila kutegemea watu karibu. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba serikali ingeangalia kwa umakini sana bima hizi ambazo zinasema zinasimamia watu ama zinasimamia magari ambazo tunalipa insurance hizi. Mm-hmm. Je, zinafidia njia gani watu ambao wanaumia, hasa mtu ambaye hana sauti ya kuweka wakili, hajui maanake. Wengine wanaenda wanaweka kwa wakili, wakili anadai zile pesa, alafu hizo pesa unakuta kwamba pia zimechukuliwa ama hana pesa ami. Mimi ningeomba tu serikali ikaweze kuweka mkazo kwa sheria za barabara, iweke mkazo kwa watu ambao wanabeba abiria. Yaani unabeba watu, ni lazima ujue kwamba una jukumu kubwa, kwa maana hao watu wanategemewa katika familia zao. Labda mmoja amepoteza maisha, hiyo familia inazalama. Ingekuwa vyema ya kwamba kuwekwe na sheria kali ya kwamba kama ni careless driving ambao umepatikana nayo, basi uadhibiwe kabisa na upokonywe lisensi kabisa hiyo, kwamba hautarudi barabarani, ili uangalifu ukaweze kuwa mwingi, kwa maana ni maisha ya watu ambayo tunategemea. Naam, bila shaka mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa Rose Museo, mwakilishi wa kike kaunti ya Makueni. Mheshimiwa, usiondoke, tupate mapumziko mafupi na wewe pia upumzishe mkono, kisha turudi tuendelee na haya mahojiano kwa kina zaidi. Mtazamaji, basi hivyo naomba usiondoke na usiende mbali, manake kuna mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu na vile vile tunawatafuta maafisa kutoka NTSA kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Usiondoke mtazamaji.